Naam. Will brother, sijui yuko wapi? Manake naambiwa yuko hapa njiani, yuafika tu, yuafika tu. Simuoni yuko wapi. Hata tunketi utazamaji ameuliza, "Eh, Will P?" Mwasi kunipa mimi nafasi na mse wangu. Kwanza kidogo. Abu chesa kwanza kidogo. Napenda hiyo wimbo. Unaona, unaona? Eh. Unaona vile nafanya nini? Eh. Hii ukifanyia mse. Hii ukifanyia mse. Hawezi kukuacha. Sasa unaona? Kwani umeanza safari saa ngapi mpaka sasa? Wacha nikwambie kwanza kitu ambayo ninafanyika. Wakati umenipigia simu nimetembea kutoka Kawangware. Mimi nikikuja hapa nasindwa ni nini? Leo ni Friday, nilikuwa tu napanga kukaa na mse changu polepole, wakati wa mchezo Kasarani nikifika, tufanye mchezo Kasarani chetu, maisha niendelee. Mnanipigia simu mnanitaka hapa. Okay, mnataka? Njoo uketi basi. Nikuje nikae. Eh. Otherwise. Otherwise. Eh. Welcome back. Mko sambamba? Tuko sambamba. Okay. Karibu sana. Hata mimi niko. Sasa watazamaji walituandikia Rafa. Watazamaji walituandikia Rafa akasema ujumbe. Ujumbe. Okay, yes. Wakasema wanataka Will Brother ndani ya studio. Tuje tumuulize maswali. Sasa pengine tungeanza kwanza kwa kukumbusha watazamaji ile kazi unayofanya. Mwelekezi wetu kama utaweza kutupigia picha hizo. Okay, kazi ni mbili. Kazi ni nyingi na msara pia ni mbili. Aya. Aya. Na wewe wanatupa randa pia. Yaani mbona umeshindwa kunitafutia WikiLeaks ya hawa watu? Anje hata ufai kunilaumu mimi. Watu wakienda huko nje wanaanza kuongea kwa rusungu, mimi nitaelewa kitu gani? Kitu tu nasikia nguo akisema ni food food. Na yeye analia kama katuni kachwitwi, sijui anasema nini. Susike hata kama tu ni maneno moja. Alafu na hiyo sindano ilikuwa hapa. Ilikuwa hapa tu, hapa tu kwa hii area hapa. Kama si hapa ilikuwa pale kwa dirisha. Kwani mimi naendelea? Cause of late when a dad mekuwa mkiact vi strange vi deadly. Yeah, it's deadly. Deadly. Na mbona mnaniangalia hivyo ni kama mzee niona? Unakaa smart. Every day. Unakaa smart sana. Kasichana kwa toodles. Ayo. Na kusikia wacha nikwambie kitu nyamwali. Kusema ukweli ukweli unataka kuniambia ndani ya roho chako. Ndani ya roho chako. Hai, mtazamaji ndio Will Brother huyo katika kipindi cha Papa Shirandu. Bila shaka. Na leo tungependa kumuelewa zaidi na kumjua zaidi kama mlivyoweza kuuliza. Na wengi na maswali mengi. Kwanza wengine wanauliza, je, jina lako kamili ni nani? Umekulia wapi? Ulisomea wapi? Kukula mara ya mwisho nilikuwa upande sa Mudhurwa. Nimekula huko. Ama sawa. Tuseme sasa Will Brother, majina yake halisi. Majina ya Will Brother halisi ni Jacqueline Nyaminde. Jacqueline Nyaminde. Yes. Bila shaka. Yes. Sasa Jacqueline alisomea shule gani na alikuwa wapi? Koru Girls. Koru Girls Secondary School. Hata mwalimu changu alikuwa Mrs. Konje. Head mistress. Alikuwa Mrs. Konje. Na Will Brother, wengi wanauliza wewe umetoka sehemu gani? Sehemu ya Nyanza, sehemu ya Mkoa Magharibi? Mimi senator wangu ni James Orengo. Kwa hivyo mimi ni mtu nimetoka upande sa Ugenya. Yes, anya Ugenya. Ugenya Ambira uwe, ukiingia tu Ambira hapo, ukisuka tu hapo Ugunja. Ulise tu kwa kina Will Brother. Unaingizwa mpaka ndani. Ya, maji utapewa, choo utaenda, kila kitu hapo tu. Na usani ulianza nini? Usani changu nilianza in the year, tuseme kama saini mwaka kama 14. Ulianza wapi, labda ukiwa shule? Nikiwa shule nilianza huko, alafu wakati nilimaliza shule nikaenda huko National Theatre. Unajua National Theatre? Hapo ndo mimi sasa nime, hiyo ndo sasa imesharpen skills zangu za usanii. Pale National Theatre nikifanya set book, nikifanya kazi na watu kama Heartstrings, nimeact huko Phoenix, nimefanya Festival of Creative Arts nikiwa na mheshimiwa anaitwa Eliud Abuto. Nimefanya kazi na groups nyingi sana sana sana, Culture Spill ambayo wanafanya sosa Kijaluo tukiwa pamoja na
Kasungu Matano, Jalango, huyu Felix Odi, tumekuwa watu wengi sana tukifanya usanii yetu. Kuna changamoto gani ambazo tuseme wewe Jackie, unapokuwa Jackie, unapoelezwa kwamba unahitaji kuwa Will Broder ukifanya masuala fulani kwenye kipindi cha Papa? Je, kuna changamoto gani ambazo wewe unakumbana nazo katika kugawanya watu hawa wawili, Jackie na Will Broder? Hata si mimi kujigawanya, ni watu kunigawanya mimi. Kwa sababu wakati wanaona nikiwa serious, bado wanacheka, wananiangalianga. Saa zingine unapata mtu ananiangalia ni kama mimi ni sokwe. Unajua? Ya, sasa ananiangalia tu na anacheka, anisalimii, anaanza kuniuliza Sirandula niko wapi, na sasa hiyo labda niko serious, niko na msee wangu ya kawaida labda. Ama niko na mtoto changu, wanaona ni kama mimi tu bado nakuanga tu na vituko. Niko kwa Papa Sirandula. Hiyo tu ndo changamoto. Alafu changamoto mwingine kama msanii ya kike ni kwamba wakati unapatiwa hata kasi, tuseme kasi hata kama ni kasi ya ku-MC, wanataka yani wahakikise kabisa ya kwamba utaweza kufanya hiyo kasi. Ilhali ukipata ni kama mwanaume umechukuliwa, labda tuseme mtu kama Jalango, ama watu nimefanya kasi na utuseme kama ni Churchill, ama Otoyo, unapata ya kwamba client atakupigia simu, msikilizane mambo ise. Lakini kama ni wakike anataka kukutana na wewe mara tatu akulize, hey, utaweza kutuchekesa? Sasa unasangaa, umeniitia hii kasi kwa sababu nakuchekesanga kwa TV. Sasa mbona uamini ya kwamba nitaweza kufanya hiyo kasi? Hiyo ndio kitu tunapata. Kwanza kidogo ningependa kumuuliza Bi Will Broder. Je, unaona kwamba hii character yako inakuzuia mambo mengi sana? Hii character yangu siwezi sema inanisuia. Inaweza kuwa inanisuia kwa kitu moja, kwa sababu mimi sijaolewa kwa maisha ya ukweli. Sasa naona ni kama watu wanaona siku zile sasa watataka kunioa, labda nikichapa nitakuwa nakaa hivi nikibit. So wanaona ni kama nikibit nitakaa hivi, sasa wanaogopa kunikatia. Sasa oje amesema kuhusu kukatia, na wengine wanauliza sasa Will Broder atakatiwa aje na tabit aje? Hebu tueleze kwamba kazi nyingine Will Broder anayofanya ni kazi gani? Jackie anayofanya ni kazi gani? Oh well, now you see, niongee kizungu. Okay, out of the Will Broder character kidogo, mimi ni radio presenter. Nafanya kazi kwenye Radio Citizen. Nikiwa kwa show ya asubuhi niko mimi, Inspector Mwala, na Francis Luchivia tukiwa pamoja. And unapata ya kwamba so many times people, watu wengi wananiangalia vile wameniona kwa TV ndio vile wataniona even in real life. Hawaoni ya kwamba naweza, they don't think naweza kuendesha gari, ama naweza ingia supermarket na ninunue kitu, ama naweza kuingia somewhere mahali pa burudani na nikae na unajua niweze kuchukua labda kinywaji changu. Kwa hivyo mara mingi utapata ya kwamba wananitania sana. Wa, hebu tumuone Will Broder basi kidogo tuweze kumsikia yeye uzungumze masuala gani. Bila shaka. Nakwambia watu walikuwa wamemiss Papa Shirandula mbaya mbovu. Pone pone pone. Alafu usikize wimbo wenyewe unasema kwamba pambana na maisha, utashinda tu. Anachibia, umesikia sauti yangu? Yes. Umesikia kasi? Hapo nimesikia. Wapi hapa? Ngoja sauti yako ilikuwa ni gani hapo? Sauti ya huo wimbo. Huyo sasa ni yangu. Naam, tueleze basi changamoto gani sasa unazokutana nazo unapokuwa sasa kama Jackie kwenye runinga ya Citizen, uko kwenye kipindi cha Jambo Kenya? Nikiwa kwa okay, kwanza unataka niongee kama Jackie ama kama Jackie? Kama Jackie. Okay, rudia swali. Haya, kama Jackie, ni changamoto gani ambazo unazipata ukiwa kwenye redio ya Citizen, ukiwa unafanya kazi yako ya utangazaji?
Kitu naweza sema ni nikiwa kama mtangazaji, I think ile kitu ambayo kwa ngumu sana ni kufanya research yako. Mm-hmm. Kwa sababu every time, especially on radio, kwa sababu watu hawakuoni. Mm-hmm. Kwa hivyo ile kitu unasema ndio itawachekesha. Mm-hmm. Unajua kwa TV ni tofauti kwa sababu tayari akiona nguo itamchekesha. Mm-hmm. Nikitembea itamchekesha. But kwa radio ni zile maneno ambazo nitasema ndio zitamchekesha. Kwa hivyo research yako lazima ukue fresh, mm-hmm, lazima ujue ni nini nafanyika, ikiwa ni kwa sports, ikiwa ni kwa politics, ikiwa everywhere, mm-hmm, vitu ambazo zinafanyika, so that you're up to speed, mm-hmm, na vitu zinafanyika, mm-hmm, na pia hawezi kutegemea tu accent peke yake ukiwa kwa radio, mm-hmm, vitu ambazo unasema ni vitu lazima zikuwe ni vitu za maana, mm-hmm, vitu ambazo zina make sense, mm-hmm, na ni vitu zinafanyika, kwa sababu wale watu ambao unawazungumzia, mm-hmm, ni watu ambao wanasoma gazeti, mm-hmm, ni watu wanaona habari, mm-hmm, kwa hivyo wanajua kila kitu ambacho unasema, mm-hmm. So I think hiyo ndio that's the main challenge, mm-hmm, kufanya tu hiyo research always. Lazima ufanye research, lazima ukae na watu, kitu mtu amesema. Saa zingine nikiwa nimekaa na watu mimi kwa tu na simu yangu. Yeah. Mtu tu amesema kitu, mtu naandika. Mm. The next day akinisikiza atasikia hiyo kitu nimesema, hiyo kitu alisema ndio kitu nafanya, but I've given it a different twist. Naam. Jackie, watu wengi watauliza, je, wewe upumzika wakati gani? Manake saa 9, saa 10, yeah. Radio Citizen. Ukimaliza Radio Citizen maana tulikuwa tukikuona bonyeza ushinde. Ukimaliza hapo naenda shoot. Unapumzika wakati gani? Well, kuna wakati na kuanga ngumu sana. Naweza sema hata kama leo sijapumzika, kwa sababu nilimaliza kazi asubuhi nikaenda show nyingine. Kuna jumbe hapa imesema umeonekana mudhuru. Yes, nilikuwa upande za mudhurua nikamaliza, mm-hmm, nikaenda upande za Village Market. It's been a very very long day for me leo. But of course nikimaliza hapa, maybe go and sit with a few friends, then sasa naenda kurelax. Na tena ukumbuke ya kwamba niko na mtoto. Mm. Kwa hivyo ukienda pia nyumbani lazima atataka hiyo attention yako. So I think as a mother and as a working mother, mama ambaye anafanya kazi, si rahisi kupata wakati wa kupumzika. So unajaribu uwezavyo, hata kama ni dakika 5 tu, mm-hmm, ufunge tu macho just to breathe, upumue tu kidogo. Then hiyo ndio wakati utakuwa umepata. Mm. Yeah, but si rahisi. Mm. Kwa wasanii ambao wanainuka kwa hivi sasa, Wilbroda, ama pia ungependa kuwa katika utangazaji, je, tuseme Jackie, hata Wilbroda, ungependa kuwa kwa wasia gani? Kitu nataka kuambia ni kwamba wasikue na haraka. Mm-hmm. Mara nyingi sana hata nikitoka tu hapa Royal Media napata watu wananingoja pale kwa gate. Mm-hmm. Unaenda ukitoka hivi kwa gate unawapata hapo, oh, pia mimi nataka kuact, nataka uniingize kwa kipindi. Hawafikiria kwamba wewe ndio ufike hapo mali huko, imekuwa ni safari ndefu sana. Kwa hivyo lazima wako yao pia, lazima ukuwe na patience, mm-hmm, lazima ukuwe na subra, mm-hmm, uweze kujua hii industry inafanya kazi aje. Mm-hmm. Wengi wao, kitu hata unikasirisha zaidi ni kwamba hawajui hata mali National Theatre iko. Hawajawahi hata kuona show ile play ambayo iko kwenye stage. You know, kwenda tu kuona ndio uweze kujua play ufanywaaje, kuongea nao directors, kwenda hata audition. Yeye anataka kuingia TV straight. Haifanyiki hivyo. Yeah, it takes time. Ni kitu ambacho na ikichukua time hivyo ndio wapi utakuja kuifurahia baadaye. Lakini kama ni kazi umeingia leo, umeshakuwa Wilbroda kesho, na umeshaanza kutengeneza pesa na uko na gari na uko na nyumba, then hautakuwa hautaifurahia. Jackie, mwisho kabisa, miaka 5 na ukuja unajiona wapi? Miaka 5. Mimi kwa sasa kitu ambacho nataka kufanya sana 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 ni kufanya CSR, mambo ya kupatiana kwa society. Najaribu sana kuona children's homes zile ambazo naweza kusupport. Hiyo ndo najua, hiyo ndo my major agenda saa hii. Hiyo ndo kitu nataka kufanya sana. So na hope in 5 years, kitu ambacho nataka kufanya, I want to open a children's home. Kwa sababu mara nyingi sana nikitembea nikiona watoto vile wanasumbuka, vile watoto wanateseka, hiyo ndio kitu numiza roho zaidi, kitu chochote ambacho kinadhuru watoto. So nataka kufanya anything that itaweza kuboresha maisha ya watoto. Hata wakue watoto wa 10 ama wakue watoto ngapi, nitakuwa nimebadilisha maisha yao. Hiyo ndio kitu nataka kufanya. Sasa basi, Wilbroda. Yes. Tumekutoa Kawangware. Tunakuruhusu urudi Kawangware. Fair. Umsalimia. Fair. Route 11. Route 11. Tunafanya tizi. Tunafanya. So unfair. Hapa hata hakuna ugali, hakuna chai. Haya. Utapita na kule, alafu ndio utatoka uende zako. Nipite hapa. Nitatosea. DJ. Au mnataka ni dance? Kidogo tu. Pana juu watu wakuone vizuri, Wilbroda. Haya.
Nasikia Papa Shirandula la kungojia. Mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi. Kama unavyomuona hapo ni dada Wilbroda ambaye anatakuwa kwenye kipindi cha Papa Shirandula, na vile vile unampata kila siku katika Radio Citizen asubuhi akiwa na Inspector Mwala na Luchivia kwenye Jambo Kenya. Natumai lakini umeomba ruhusa Wilbroda. Eh? Papa amekupa ruhusa? Hapana, nimemwacha kama ameenda kununua makaa. Kama ameenda kununua makaa. Ya kufika sapa. Tukutane hapo kesho Mola atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan. Bila shaka nami Kanzedena, usiku mwema.